Hawa watu wamevunja chama ya Jubilee ya kitaifa. Sasa wanataka kutuambia kila mtu waende aasishe chama ya kabila yake. Sisi tunawaambia Hustler Nation ya Kenya haiwezi kutoshea kwa chama ya kabila fulani, na haiwezi kutoshea kwa chama ya kona fulani. Sisi tutakuwa na chama ya kitaifa ambayo Wakenya wote watatoshea. Nyenye mnanielewa jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na kwa hivyo tunasema, kwa sababu wamekwama na hiyo chama yote, sasa tunasikia wanataka kuunganisha ati ODM na Jubilee. Sasa nyinyi niwaulize jameni, eh? Historia ya Kenya hii sijui itafanywa namna gani, eh? Na ndio tumesema, kwa sababu wanafikiria wakiunganisha hizo chama ati sisi mahasla tutakosa chama ya kutupeleka mbele. Sisi tunataka kuambia my friends, sisi tuko masaa na tuko rada na tuko chonjo. Tuko na chama ya mahasla. Chama ya mahasla inaitwa nini? Ati inaitwa nini? Ati inaitwa nini? UDA. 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 UDA.